Mbona wanazima light wakiwasha? Hey, cheki, tulisema 7702. Oh. Una do? Oh, sorry. Hata huyo ndani, hata huyo anaenda kuiba. Wewe umekuja kuenda job ama kuangalia mwenye mnaenda naye kazi? Kwa sana, huko nje lazima kuwe kuna baridi. Wacha story mingi manzi. Hapa nimeambiwa ndo kwa plug. Like your energy. Yeah, I'm the plug. Oh. Mm. So shughuli haraka haraka. Mm. Jeshi yetu na laku msemu ngapi? Moja. Mm. Na leo siku tuko na mishoni, tunaenda kuhitu kwa sonko flani. Kwa hivyo, tunadai tu msemu moja. Wait. Jeshi inaenda kwa Sonko. Kwani Sonko sana tena anarudi kwa kinyanganyiro? We, wacha ujinga mwanze. Ni nini? Sonko Jeshi aje? Unajua sielewi. Ni nini ya uelewi? Nasemaanisha hivi, leo siku tunahitaji tu msemo mmoja. Tunataka tu Mwizi tuende tukaibe. Ngaja. Ni Mwizi. Maso eh? Mbuku jawana kimwizi? Cheki, mambo ni mawili. Unataka job ama utaki job? Ya Mwizi. Mnakaanga hivi mchana, wende Mwizi. Usitake kuniona na sura yangu ya ukweli, unasikia? Mambo ni mawili, unataka job ama utaki. Kwa serious? Masa usikujani for saram? Unajua hapa sisi ni mini Mwizi, hapa chakula ya watu haituliangi. Hapa hata stima unadhani tunalipia? We, sisi ni wezi. So uko job ama uko job? Ninaeza kuibia, what? Niko job. Kwa hivi? Leo jioni, saa moja sharp, tupatane kwa ile geti ya chini. Without fail, Buddha. Uko serious? No way! Unatoa equipment ya job? Oh. Kia agree na hizo terms, ushaje kandani. Usiliangushe. Wait. Uko sure hakuna mtu ana record? Yani kazi yetu inapanuka mpaka tunareach to everyone. This is so monumental. Mase, huyu haja sign visitors book. Mase, mkimbizia andike tag 1. I'm a ring leader. Does it ring a bell? Mase! Sasa kwa nini haja sign? Hii nani MC ali sign? Na kwa nini ma MC hawana handwriting mzuri? Next! Atakaa mzee ni hata sijumbo na milito mzee hiyo gidhaa ama tuondoke sasa. Sora za lights mzee. Mzee unaona wanazima light wakiwasha. Hey, cheki tulisema 7702. Una do? Sorry, hata huyo ndani, hata huyo anaenda kuiba. Wewe umekuja kuenda job ama kuangalia mwenye mnaenda naye kazi? Hivi sijui hiyo rasta Mwizi. Lakini hizi bright bonus zinafanya nini? Wewe achana na mambo na lights. Umebeba kila kitu kwanza? Nimebeba. Sawa, twendeni tangu hapo. Hizo zingine ziko hapo mbele. Lakini hizi bright amuone ni kama wanatumulika wewe. Kwa nini hizi naenda zikikuja? Okay, twendeni. Sawa. Guys, go. It's too dark here, guys. Can I help you? What? Guys, do you find it funny? Tunawaamsha alafu tunaambiwa aleni. Wewe, unafaa kuona side ya kuweka vitu kwa gunia bana. Ni nini sasa? Wait. Mulinunua TV ingine? Hii siria niliacha siku ya Harambee, sindio? Mwai kwenu mwai kuja hapa. Oh, ni mask. Usiogope, hii si ya ukweli.
another nini mask ya kweli, like. Lakini una sound familiar. Sikia hiki, kinakuanga kazi yako. Kazi yako, acha mdomo. Fanya kazi yako hiyo. I'm trying to communicate with the client. Unless ufanya hivyo ndio atatoa ile vitu wako nayo. Bure tu hakuna mahali mnaenda. Mtakuwa mnaimba hizi vitu ndogo ndogo. Tendeni, tendeni. Sawa, let me. Pepa tipi. Tendeni. Chunga yaka pali. Unaweza kuwa na mbibi gani? No, it's okay. You can sit down. Tuongee. It's okay. Sisi si watu wabaya. Watu ndio wanatuharibia majina. Sisi si watu wabaya. Ni watu wanatuharibia jina. So, on a scale of 1 to 10 tumeshughulika aje? Jo ndio next time tujue what to do and not what to do. Unaweza kumetuona sura? Sini mimi sijakuona. Ama unionyeshe. Ah, juu ukituona sura sasa hapo tumeharibu. In case utaona mtu ametuona sura, you can call 0710-656-124. Alafu utakuwa unasaidika na utakuwa umetusaidia, okay? Wacha niende akina Manu, wacha. Manu ni ngojeni. Huyo mkubwa alikuwa hapa mweusi ndio kiongozi wetu anaitwa Manu. Kwani pale kwa kina Wamere na Kevu huyo Rasta. Alikuwa kwa ile chama ilishinda ya uchaguzi ilikuwa nini wanjako. So alikuwa na afisi. Sasa bila ilifail sasa ndio tunafanya hicho. Sasa nilikuwa nauliza hapa tutu bedroom. Naweza pata kuna tutu bedroom yona hapa ndio hata nikaribie kazi. Sawa, in case umejua namba hiyo hotline. Asante sana Aki. Thank you for cooperating. Allow me to initiate. Hata kale. Ndio nisitoke. Unajua atasema tulikuwa nini moja na wewe. Tulikuwa form. Hii sitaguza. Wacha, oi, pole, unaweza endelea na kurara. Hapo kama mlango utafunga, tunawezi huku nje. Haya, take two. Out yet. Action.